umeendeshwa hii siku ya tatu, tariki 6 mwezi wa 9 mwaka wa 2023, sherehe za uzinduzi rasmi wa kampeni ya mkusanyo wa pesa na vifaa vya shule kwa faida ya watoto yatima, ama kampanye de collecte de fonds et de fourniture scolaire en faveur des enfants orphelins kwa lugha ya kimombo. Sherehe hizo zimeendeshwa kunako ofisi ya shirika la kijamii Association des jeunes leaders pour le développement intégral AJLD. Alipozungumza na mwanaripota wetu, engineer Janvier Seba wa Seba, ataja kwamba kuna muongezeko wa idadi ya watoto wanaonufaika na msaada wa malipo ya shule, pia na vifaa na shirika lake, tofauti na mwaka jana ambapo walikuwa 23. Koordineta huyo atoa ombi kwa shirika za kiutu na watu wa moyo mwema kuiunga shirika lake AJLD mkono. Kwa leo asubuhi tumeamuka watoto wakafika hapa, maana tunakuwa na kitengo cha waankadre ama wa kulipia masomo watoto mayatima. Na kwa mwaka jana tuliwalipia watoto yatima zaidi ya 23. Kitu tukakuta ya kwamba kweli kuna yatima ambao wanakuwa wengi, besoin inakuwa nyingi zaidi, na inatumana kwa sasa tungali tunajitafuta namna gani tunaweza kupata uwezo. Na tangu masomo ilifungulia siku ya kwanza le 4, watoto wajarudi shuleni kwani walikosa vifaa vya shule kama vile makae, sakoshi, uniforme. Na njoo amelamkia asubuhi ya leo kuja kutuambia je tutasoma, je hatakuwa hivyo, na wakuja kutuomba navyo. Lakini tumesha lance campagne kwani kwa niveau yetu tumekuwa na upungufu kidogo wa pesa ili kuwahudumia kwa ile marentrée scolaire. Na njoo tuna lance campagne kwa siku ya leo, kila baba, kila kaka, kila dada aje kutusaidia hata na buku moja, hata na kalamu moja, crayon moja, itasaidia hawa watoto kuenda kushule lundi. Na tuna prévoir vraiment que une semaine déjà inaisha, na semaine prochaine tunabidi tuwapeleke shuleni kwa watu wote wanaotufuata watufanyie ile demande d'aide pour rentrée scolaire kwa faveur ya waenfants orphelins. Adresse yetu wanaweza wakatupata Uvira, ville d'Uvira, province du Sud Kivu, République démocratique du Congo, quartier Kakombe, avenue Reboisement, ngambo ya chini ya barabara, pale watatupata. Pia kwenye namba za simu wanaweza kutupigia 0975 240 488. Hiyo namba ya simu kiwa kwenye WhatsApp, kiwa kwenye appel normal, watatupata. Na address mail wataisoma kwenye kaliko iko pale, ni ajldasbel@gmail.com.